our days of gloom and despair, our seasons of heartbrokenness and disappointments, our times of weakness and failures, in our moments of lack and hunger, times of rejection and unmet expectations, in our times of everything bad that is going around us, there is hope in Christ. He will build us up. He will bind our wounds. He will heal us. He will make our flaxes to shine brighter. All we need to do, my brother, is to focus on him and the works for him on the cross, because he is a God that is merciful. It is not all lost. It is not all lost. If you are going through struggles today, I want you to focus on him. He is right here listening to you. You just focus on him and think about him. Reflect about the works of the cross in the name of Jesus Christ. God bless you so much. May God do you good. Continue putting your hope in him, because it is not all lost. There's hope in our desperate times in Christ Jesus. Amen. Amen. God bless you. Amen. Welcome, Pastor. Thank you very much, Pastor, for sharing a wonderful message to us even today. God bless you so much in the name of Jesus. Nataka kushukuru Bwana sana kwa sababu ya ujumbe ambayo umekwisha kuisikia. Ni ujumbe wa kutia moyo. Na najua hii nafasi huwa inatupata mara nyingi. Kuna wakati mwingine tunapatikana tuko na shida ambayo imetufinya kabisa na tunashindwa kujua shida hii tulijipata ndani na ilifika, tulijiingiza ndani na tulijipata ndani imefika namna gani. Mpendwa, wacha nikwambie jambo moja, na kile ambacho tumekwisha tayari kuambiwa katika ujumbe. Tumeambiwa jambo la kwanza ambalo laweza kusababisha ni ile dhambi ambayo imeendelea kutokea kuanzia kwa ukoo wetu, kwa kina baba, kina kukaa na kina nani. Hao wote tumeendelea kuishi katika hiyo hali ya hiyo dhambi, na imeendelea kukua pamoja nasi hadi wakati huu. Na kuna shida nyingi tunapitia ni kwa sababu ya dhambi hizo. Kwa hivyo tufanye nini? Dhambi hizi imeendelea kuwa pamoja nasi. Ukitaka ujue hiyo dhambi inakufuatilia ni kwamba unaona kila mara hata ukiitubu, kila mara ungali unajirudia, unapatikana kwa hiyo makosa. Hata kila mara ukitaka kufanya chochote ungali unairudia. Paka unasarenda, unasema mimi sijui hii nitaiweza namna gani. Hiyo ndiyo yenye tumeambiwa ni ile dhambi ambayo imetokea kwa jamii yetu na ingali inaendelea. Na inatufinya sana, haitupei breakthrough, haitupei maendeleo, inatufinyia chini. Jambo la pili ambayo tumeambiwa ni dhambi ambayo sisi wenyewe tumeweza kuitenda. Tunatenda dhambi, inabebwa kwa kisasi itakayofuatia kwa watoto wetu, kwa watoto wa watoto wetu, ikiendelea hivyo, na sisi naye tunaanzisha kisasi cha dhambi. Inasababisha matumaini yetu inashuka chini. Chochote tu kitu kidogo inakuja inatuvunja moyo, na tunakuwa hatuna tena matumaini kabisa. Jambo lingine nyametuambia ni ile hali ya kuweka ile uchungu ndani ya moyo wako kwa muda mrefu sana. Na hiyo yote ni nini? Dhambi. Inaendelea kusababisha mioyo yetu inakunjana. Hatuna amani kabisa, mioyo zetu zinakunjana. Na ukumbuke Yesu Kristo atarudi. Yeye ndiye matumaini kwetu sisi. Alikuja ili akufe msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Biblia inasema sisi wote kama kondoo tumepotea, tumegeukia njia zetu wenyewe, lakini Mungu ameweka juu yake Yesu dhambi zetu zote. Kwa hivyo wakati tunaweka mzigo wetu kwa Yesu, tunapata kupona. Na hata wa leo wewe unaweza ukasamehewa kutokana na hiyo dhambi ambayo imekulemea kwa muda mrefu. Hiyo shida ambayo imekulemea kwa muda mrefu. Hiyo hali ambayo imekuweka chini kwa muda mrefu. Mungu yuko tayari kukusamea. Mungu yuko tayari kutembea pamoja na wewe. Maana yeye anakuchukua kama mtoto wake. Biblia inatuambia katika Yohana 1:12 ya kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Wewe ni mtoto wake. Kwa hivyo ana makusudi na wewe na hataki wewe ukapotee. Jambo tu ambalo ufanye ni kwamba ingia katika makoti yako, anza kuomba. Tubu dhambi zako. Tubu dhambi ya jamii yako. Tubu dhambi ambayo ya vitu yote ambayo imekuwa ikikulemea. Hatutaki tena uendelee hivyo. Hata mimi sitaki, nimekataa level ya kuwa hivi mara nyingi. Tunataka kuinuliwa, tunataka tutembee katika mpango na makusudi ya Mungu. Kwa hivyo ingia katika maombi.
Ingia katika maombi, jiombe, ambia Bwana akusaidie. Mwambie Bwana akuokoe katika jangwa hili ambalo limekuwa kubwa na mziko mzito kwako. Naye Mungu atakusikia, naye Mungu atatembea pamoja na wewe. Funga tu macho yako popote ulipo na uanze kuwa na muda wako na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye juu mbinguni, tunakushukuru, tunakuhimidi. Asante kwa fadhili zako na asante kwa uwepo wako. Asante kwa Roho wako Mtakatifu. Na asante kwa yale ambayo Bwana wewe umekwisha kusema katika mioyo yetu, Mtakatifu. Tunatubu dhambi zetu ambayo tumeitenda, Bwana wa mabwana. Biblia inasema wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wako. Bwana, tunatubu dhambi hizo, tusamee. Dhambi za kina babu, dhambi za kina baba, dhambi za jamii yetu, tusamee katika jina la Yesu Kristo. Dhambi ambazo wenyewe tumezitenda, ambayo inasababisha hatuna amani ndani ya mioyo zetu. Bwana, tunaomba ukatusamee katika jina la Yesu Kristo. Na tunaomba uhusiano wetu ukarejee kuwa karibu na wewe kwa utukufu wa jina lako, Bwana wa mabwana. Ninamwombea huyu ambaye Bwana ana mzigo yote ameibeba muda mrefu sana, imemshinda kuacha. Sasa mzigo huo ushushwe sasa katika jina la Yesu. Mzigo huo ukashuke katika jina la Yesu. Magonjwa ambayo yamemfuatilia kwa muda mrefu yakatue chini sasa katika jina la Yesu. Kwa kupigwa kwa Yesu tumepata uponyaji. And now I declare healing in the name of Jesus to your life. Healing in the name of Jesus Christ. Na yule ambaye Bwana anahitaji katika maisha yake, Mungu ingia katika maisha yake. Msaidie, maana wewe ni msaada wetu ulio wa karibu. Kwa hivyo Bwana, kumbuka watu wako na uwasaidie katika msimu huu. Wasaidie katika nafasi hii. Na Mungu utembee pamoja na wewe. Tunakutazamia wewe, tunakuangalia wewe siku zote Bwana za maisha yetu. Asante kwa sababu yote ni wewe utakayatenda. Jina lako litukuzwe tena lihimidiwe. Asante Mtakatifu. Pokea sifa, heshima na utukufu wote. Katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu tunaomba na atakushukuru. Amina, amina. Mungu amani akubariki sana, na uweke matumaini yako kwa Mungu. Msaada wako unapatikana kwake. Barikiwa sana. Shalom. Tukisema